Na Mungu akitujalia 2022, ninajua ya kwamba areas nyingi nimekava. Na ninawaomba, siwalazimishi, ninawaomba kwa upole, mimi Seneta Naomi nawaomba, munipigie kura yenu ya women rep. Muniweke, mtu yeyote akikuja, muambie yetu ya Seneta Naomi. Na ninataka kuambia hivi, hata kwa chama, mimi sikuangi watermelon, sikuangi hivi na hivi, ama sikuangi chameleon. Si mnajua mimi niko kwa chama gani? Si mnajua mimi niko kwa chama gani? Mimi ni UDA, mimi ni mama UDA County ya Marsabit, mimi nitakuwa mama county, na mimi ni kazi kwa kazi. Kazi ni kazi. Kwa hivyo ninawaomba mpige, nipigie kura, na hata DP, Deputy President akikuja, mkaribishe na mtupigie kura yenu. Naye atakuwa the idea ya bottom up, kazi ni kazi. Vijana yetu kwanza wamemfurahisha sana. Hii mambo ya kusema kazi ni kazi na bottom up, hawa wakaongeza slogan yao wakasema better tomorrow. Na hiyo imepatikana tu katika county yetu ya Marsabit. Na kwa hivyo, if we want to have a better tomorrow in this county of Marsabit, chama ya kwenda nayo ni UDA. Hiyo chama ndio ita change maisha yetu. Hiyo chama ndio itaangalia mama mboga. Hiyo chama ndio itaangalia mama mwenye anauza kuni. Hiyo chama ndio itashughulikia mama mwenye anauza makaa. Hiyo chama ndio itashughulikia yule mtu anaenda kibarua kila wakati akichonga mawe. Hiyo chama ndio itaangalia wale tailors ambao wako Marsabit. Hiyo chama ndio itaangalia wale watu wa jua kali. Na hiyo chama ndio itaangalia wenye wanahitaji kusaidiwa na kuinuliwa. Na sisi kama UDA tuko tayari kutransform maisha ya watu na kutembea na watu kutoka huko chini hadi wafike mahali ambao watajisikia wako comfortable. Kwa hivyo katika county yetu nawaomba tusidaganywe na kuwa confused. Tukiwa na idadi nyingi, tukiwa na namba kubwa ya watu ambao